mimi ni servant wenu, mimi sio kiongozi wenu. Mimi mliniweka kwa kiti ili niwafanyie kazi, na nilisema ya kwamba hii kazi nitaifanya asubuhi, nitaifanya mchana, nitaifanya jioni, na pia nitaifanya usiku, kwa sababu nyinyi ndio kazi yangu. Mimi jina iliharibika kitambo sana, siwezi enda kutafuta kazi kwa kampuni yoyote. Mimi ndio kampuni yangu jamani, ama sivyo? Mimi ndio kampuni yangu, kwa sababu nyinyi ndio mlinichagua. Mimi nikienda kwa kazi watasema huyu atakuja hapa na tibu na telala, ataharibu mambo. Kwa hivyo nyinyi ndio kazi yangu, na mbele ya Mwenyezi Mungu siku moja, nyinyi watu watafia, nyinyi watu wa Embakasi East, siku moja mtakuja State House. Wacha tuende tu mdogo mdogo, mambo yakuwa sawa. Hakuna shida. Na wanatasia, sisi ni familia moja. Kuna kazi zingine nimefanya, kuna kazi zingine bado ziko pending, kuna zingine bado zinabaki. Nimeshamaliza na nikapata shamba ya shule successfully pale Tasia. Kwa hivyo naenda kujengea public primary school. Hiyo niliwa promise, hiyo ninawatengea. Sio ni sawa? Kisha kuna mabarabara zingine bado zina matope, zinasumbua. Kuna zingine nimefanya hapa, pia ziko nzuri. Watu nitazidi kuwafanyia. Kwa mambo ya basari. Basari hiyo ndio kitu muhimu zaidi. Na elimu ya watoto wetu. Hata kushinda hiyo barabara yenye tunatengeneza. Kwa sababu tunatengeneza barabara leo na kesho iharibike. Lakini tukielimisha mtoto leo, huyo mtoto atakuja atengeneze hizo barabara. Si ni kweli? So hii mambo ya elimu ya mtoto, mzazi yeyote ambaye ako hapa, tafadhali tutilie manani mambo ya elimu ya watoto wetu. Hao watoto ndio watakuja kutoa kwenye matope. Hao watoto ndio watakuja kutoa kwenye slums hapa kwa kijiji. Hao watoto ndio watakuja wawe madaktari hapa mbele, wawe wana biashara hapa mbele, wawe walimu hapa mbele, wawe mawakili hapa mbele, wawe kama babuwima hapa mbele. Na kwa sababu mimi najua umuhimu wa masomo, ninasimama hapa siku ya leo kwa sababu ya elimu. Kama ingekuwa elimu, saizi ningekuwa hata guambi yule hatari sana. Huko kwa mamta, huko Nyalenda. Lakini juu ya elimu, elimu ndio imefanya niwe hapa siku ya leo. Na hiyo elimu ndio itafanya mtoto wako akuinue penye upo. Kwa hivyo na hiyo mboga unauza mama, iuze. Hiyo mena unauza, iuze. Kufulia nguo mama, kufulia watu. Baba wewe mwenyewe, endesha hiyo bodaboda, ama wewe ni baba ama kijana, enda kwa mjengo. But ninajua Mwenyezi Mungu atakusaidia siku moja. Chochote chenye unafanya, ufanya kwa sababu ya familia yako. Na Mwenyezi Mungu atakusaidia, atakuelimishia mtoto, atapata kazi, atakutoa kwenye ishi. Tunaelewana vizuri? Na si miaka mingi. Si miaka mingi. Hapa mbele tu. Kwa hivyo tuendelee kufanya kazi tu pamoja ili kila kitu iwe sawa. Jambo lingine kwa mambo ya basaris, wale watu wote ambao wako hapa, mimi nakuwa very fair kwa mambo ya basaris. Kwa hii basaris sina ukabila, kwa sababu mtoto ni mtoto. Saizi ukienda kwa usultani unapata daktari ambaye ni Mkikuyu ama Mjaluo ama Mkalenjin ama Mluya ama ni Mkisi. Anaulizanga wewe ni kabila gani ndiye anakutibu? Kwa sababu alielimishwa, alielimishwa na mzazi wake, na anajua huyo daktari ni daktari wa kila mtu. Mwalimu ni mwalimu wa kila mtu. Kwa hivyo kiongozi pia ni kiongozi wa kila mtu. Sasa watoto wetu tuwashughulikie bila kuangalia ukabila, bila kubagua, bila kuangalia chama. Sisi hapa Embakasi East tulisema sisi ni familia moja. Kama kuna shida tunarekebishana. Mimi pia siwezi kuwa 100% perfect. Kuna yale mambo yenye mimi pia naweza teleza hapa na pale, na mnanirekebisha, kwa sababu mimi pia bado nina grow. Na nikigrow ndio na grow kujua.
najua. Kwa hivyo msione kama naingia kwenye shimo na mnyamaze. Mnaniambia kama kijana wenu, mtumekuwa hapa miaka mingi sasa. Jambo nyingine, saa zile nimekupatia hii basari fani, enda ujaze hii basari fani. Tafadhali, kuna wale wazazi ambao hawaweki admission numbers za wanafunzi, za watoto wao. Usipoweka hiyo admission number, mimi bado nitakupatia basari juu niliandikia jina la shule na jina la mtoto. Lakini shida, saa zile audit inafanywa, wakiona hakuna admission number, wanaweza fikiria na peana basari hewa. Siyo si mzuri jamani. So jaza hiyo admission number. Jambo nyingine, jaza nambari yako ya simu ili nikutumie message ukujie check. Inaeleweka vizuri? Jambo nyingine, ukichukua hiyo check ukipeleka shuleni, pale shule ukipeleka check basari, shule wanakupatianga risiti inaitwa acknowledgement receipt. Kuna risiti wanakupatianga wakitambua ya kwamba umewapatia basari. Hiyo risiti lazima umirudishie hiyo risiti. Ukikaa nayo kwa nyumba, auditor general akikuja kufanya audit akikosa hizo risiti, anasema pesa hii imepotea. Unaelewana vizuri? Kwa hivyo hiyo risiti kama uwezi kuja kwa ofisi, weka kwa chief. Ukirudisha kwa chief, chief ataniletea kwa ofisi, ama nitatuma mtu azichukue kwa ofisi. Unaelewana hapo vizuri? Hiyo risiti inaitwa acknowledgement receipt. Uzuri tu ni ya kwamba niko na list yenu wote, nyinyi wote, list ya wale watu ambao walipata bursaries wote katika constituency. Niko na majina zenu zote, wale ambao wamekuwa kipata basari kila mwaka, na nambari ya simu na nambari na jina la shule. So serikali wanaweza confirm pia kwa shule, na wanaweza pia kuwapigia simu kuuliza kama ulipata basari. Hiyo ndio imefanya bado hawajatuletea shida. But hiyo receipt ni la muhimu sana, ni ya audit. Sawa sawa. So kuna ripoti ilitoka juzi ya auditor general, walikuwa naongelea juu ya hizo mambo za receipt, zingine hazikupeanwa kwa sababu mimi kukuja kwa nyumba yenu kila mtu ninatafuta receipt ni ngumu. But haina shida kubwa sana. But hiyo receipt lazima itumwe. Pia katika CDF office, kwa CDF office nzima tuko na committee ya basari. Committee ya basari ya Embakasi East constituency. Tuko na viongozi wa hiyo committee wako hapa, tuko na husband, Osbo huyo mnamjua, Osbo huyo anatoka hapa Tasia. Si mnamjua? Ako kwa committee ya basari. Osbo ni mloya kutoka West Ham. Unaelewana vizuri? Hapa tena tuko na Israel Mbuvi, anatoka hapa Embakasi World. Israel Mbuvi ni mkamba kutoka Eastern. Unaelewana vizuri? Pia hapa tuko na Caleb Ojuki. Caleb Ojuki ni mjaluo kutoka Nyanza. Na pia hapa tuko na Manoa. Manoa kwa hapa? Manoa ana represent persons with disability, na yeye ni mkisi kutoka Nyanza. Na pia hapo tuko na Shiko. Shiko anatoka Lower Savannah Ward. Shiko ni msafiri kutoka Mount Kenya. Na pia hapo huyu anatoka hapa Savannah. Unaona wards ziko well represented. Na pia hapo tuko na accountant wetu anaitwa Kandio kutoka kule Rift Valley. Kwa constituency office tuko na mama yetu hapa, Mama Ruga yako hapa, Cherua yako hapa, mko naye hapa, Goreti yako hapa, Mama Grace yako hapa, kuna OCS yako hapa, Choni yako hapa, Jemima yako hapa. So viongozi wote wako hapa.